watu wanakazana hawa kama hao hapo hao. Kuna usalama kweli hapo? Kuna usalama. Hawa wanakulana, wanakulana. Usalama hamna, wewe cheki maskini yangu. Ye, kuna usalama na wale kule nao, usalama upo kweli? Wale. Hao wale. Ngoje. Kuna wengine kule. Leo naona kama watu wajija au leo watu wachache. Hapana. Jamani shambani sinona. Kwa hiyo. Ni nini yenyewe nakwambia ipo hiyo hapo. Ipo yake. Mambo ni mengi. Hapa ni Kawe Beach, Dar es Salaam, ni hatari. Mambo ni mengi sana. Hata ipo nimetupa mbali si imekuja hapa. Cheki mtumbwi kama ule mimi naukalia. Siogopi kaza wewe. Hauna hata madubwasha ya kuyakuzuia. Alafu hizo sio wewe unaenda nao hadi kule. Si ndo anaenda nao uone. Wameshamaliza. Wameshamaliza zao kupiga sura kibao vya sasa hivi cheki wasogea kwa kwanza. Mambo ni mengi sana. Tunaweza tutembee tembee hivi. Tukachukue tairi kule tulikochukua siku ile.